kingine mwali wangu sio kwenye usafi tu na kwenye mapishi. Mm-hmm. Sababu kuu iliyokuleta hapa si unajua wewe? Ndio. Ehe, maana mtu anaingia kwenye ndoa sio kilele mama. Kuna vitu alivyomtegea baby au kuna vitu anavyovitaka mume haswa mpaka ukaitwa mke na mume. Upo ndugu wangu. Mhm. Shoga yangu usikae kizembe. Mida ya mechi chakalika mama upo? Ehe, chakalika kama refa. Refa anatuliaga sehemu moja. Kulia yupo, kushoto yupo. Au chakalika changanya baliga kama tuisi la kisinda. Upo? Usikae tena kama gogo au usikae tena kama mzigo. Shoga yangu unasubiri kupakiwa. Utamchosha mwenzio. Kwenye mechi shoga yangu usikae kigonjwa, aibu, utatutia aibu na kenzio. Alafu ndio ujue mama wangu wa kwanza wewe. Mama ndio shoga yangu. Ndio inabidi uchakalike. Uwe mume wako kwanza ndio inabidi umdatishe mpaka akienda kazini au ni mapicha picha. Kila anafukana anamfikiria mke. Hmm. Ukitoka tu kidogo yeye tena kule akae leo juu utafikia tarasimu. Upo. Hmm. Na usisubiri kila siku kwanza. Wewe mtoto wa kike onyesha mahaba. Upo. Ili asikuchoke. Maana tu ndio ukiwa ukingangania kifua cha mende ndio kifua cha mende mpaka jua linazama. Usikete na staili moja kama kongoja. Maana ule umejipinda. Kuna mingine mashoga, mashoga mboga, shoga yangu. Upo. Sio tena unamchukua shoga. Mume, huyu shoga yangu. Kuna wengine sio kila shoga shoga, wengine mashoga mboga. Mashoga kwa hivyo. Ndio hivyo. Unamwacha shemeji na shoga yako. Mm. Shemeji na shoga. Wewe unajika nyuma nyuma unajua wale mtu na shemeji yake. Mungu shoga anafunja ndoa Kuna wengine mwenzangu hawana ushoga huo. Mtu anakuja kwako makusudi tu kuja kumtegea mume. Kingine shoga yangu siri. Uwe na siri na mumeo. Sio tena mumeo kakufinya asubuhi barazani. Mumeo leo kanifinya. Dili na mumeo. Siri za mume wako ndio siri za kweli. Upo. Siri za mume wako ndio nini? Kingine uvumilivu. Kuna kupata na kukosa. Leo mume wako anapata, kesho mume wako anakosa. Wewe mtoto wa kike uvumilie. Upo? Sio tena leo umembaiki mwanzio hana, wewe tena kesho unaanza kupost FB. Kwa shoga yangu ndio haya. Kama kuna sehemu hujanielewa, popote unyebasikia vizuri niambie. Mimi nipo hapa kazi yangu ndio hii kwa sababu unanilipa sio bure shoga. Mshakuelewa kwa kweli. Kabisa. Nashukuru. Yaani nimejua vingi hasa ulikuwa sivijui. Kwa kweli sasa mimi mwangu hata enjoy vingi ambao ulifundisha. Basi sasa ngoja mimi niende. Haya asante. Msalimie shemeji. Haya mna shida. Karibu tena. Haya sana. Salimia huko.